students have benefited from scholarships from their studies from the Murang’a County Government and a committee known as the Murang’a Budget and Entrepreneurship Committee. The 118 students from needy families received funding opportunities to enable them to join various universities in the country. The governor of Murang’a, that is Irungu Kang’ata, said that the program by the county government in collaboration with philanthropists from the committee has enabled many students to study and relieve parents from the heavy burden of finding school fees. At the same time, Kang’ata said high school students under the famous program dubbed to118 also received their school fees while vowing to continue supporting the education sector. Hakuna kuadmitwa bila pesa. Na akinirudia, akiniambia, "Mom, this is broken dreams." Mimi nikamwambia tu Mungu wako. Yeye anakaa tu hapo aogei, lakini nimeona Mungu wako. Juu vile nilipigiwa simu na nikapata message ati nimequalify hii bursary, niliambia Mungu ni mwema na mtoto wangu ataendelea na masomo na ananiambia, "Mom, nikiqualify, nitasaidia watoto wengine watateseka tu kama mimi." I'm aspiring to be a pharmacist, University of Nairobi. And I'm glad for this scholarship of 58,000. Thank you. Ama ni wale wako very poor. Basi, watoto waka apply. Na wale ambao wali apply, wote wamewa support na pesa. Yule tu alikosa katika hiyo bursary ni yule ambaye alikuwa second year, third year, fourth year. Juu tulikuwa tumemuelezea hii ilikuwa purely ya wale ni freshers. Na zile pesa wameweza kwa support hawa watoto mayatima ambao waliomba hiyo support kutoka ya hiyo committee, watapewa pesa nyingi ambazo kulingana na ile course inafanya inaweza kusupport mpaka umalize masomo yako ya university. Kumbuka kuwa yatima ni kitu ambacho kinaguza kila mtu, kuachwa na mzazi, kuwa na ulemavu ni kitu kizito. All right, and away from that, residents of Dagoretti Motoine